Bwana Yesu asifiwe. Vita hai. Hebu tusalimiane hivi. Your Excellency, the Deputy President of Kenya, Leader of Majority, na waheshimiwa wenzetu, the CS, Governor wetu wa Kiambu, and my sister Alice. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kusema ya kwamba huyu Mwigai huyu tulijua na huyu miaka mingi sana. Toine na Mwigai makiri ya mami ya keo kinyambu mirongo ili. Giabiridio umemele kia waka memeka yuka Mwige. Tuabarina na Mwigai na aduashi wa geode. Na negenete umude kwa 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 nyitirida. Ono koro hende wege, dari wajubiri, dari mwana osio. Tukikotoro wame na mwenene wito. Nore utore mwa dhubiri endri kari. Nira ugire kufa kubona, nini hiendi Maandamano. Na nilasa kani oba wa keri. Munene mitoto hete ketiro muno weto urumuye iwa kinyata. Munene yone wane moto ugori wa kia mekia jubilii. Nwe wane nea nidero hiyo na kuna William Samoye Ruto adye na apere na wadroni wa Kenya. Kongo nile kukato moho ere muno, tutikwena kwa shokia broli wito na duza, tutikina broli wito dieta ureo suda nukohana, tureta dhayo wano weto ukwenda. Na jubila tu ya ha, tutie kukato tetere ya nwaya, and Your Excellency, here na kaudo kanini tuje na huko hoya. Ali Mwarema nikiwa junior secondary school. Ali Mwashiru matike hito de TSC, tafadhali maroluwa muno. Kaibu ito mwuradhime, I love you all, asante nisa. Asante sana, na sisi wanadhika tuambie mweshimua Sabina, come baby. Asante sana, niko ya mwika iwa jirogatia uya kwa ni ya shingiki, imiwa mbwe tano ni mwa. Asante. Mheshimiwa Mwigai kule ana